za mitaa, ndugu Selemani Jafo, waheshima sana naibu waziri wa ujenzi, kaka yangu Ndetie na siku hizi eti ananyoa kama rais. Unajua hao wanatafuta matatizo. Raha ya nyumba fence natakiwa uweke kidogo kama hivi. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge Boniface Mwitaketele, punga mkono kidogo. Huyu bwana kwenye ukoo wao yeye ndo mweupe. Yani wakimuona hivyo wanamuona albino kabisa. Na aliwahi kufanya kazi ya kutengeneza lami, kwa hiyo lami ikamuunguza akabaki kama albino. Ndugu zangu, mimi naitwa Livingstone Joseph Lusinde, AKA msumali wa moto au kibajaji. Natoka jimbo la Mtela mkoani Dodoma. Ni mbunge wa jimbo hilo kwa vipindi viwili, lakini sasa vile vile nimepata cheo cha nyongeza mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chenye serikali. Tumekuja kuwashauri, lakini maamuzi mnayo nyie. Na nataka niweke mezani hoja zangu, mzipime kabla ya tarehe 16 kuamua ninyi wenyewe. Ndugu zangu, ukitaka kufanya jambo zuri hapa duniani, kama hulijui vizuri jambo hilo, ulizia kwanza kanuni ya kufanyika kwake. Kuna watu kwenye mkutano huu wamevaa balagashia. Kanuni ya balagashia na kofia yoyote uvaliwa wapi? Ukitoboa alafu ukavaa shingoni, wenye akili watasema jamaa huyu dakika mbili mbele. Kuna kina mama kwenye mkutano huu wamevaa vilemba. Kanuni ya kilemba kinavaliwa wapi? Ukifunga mguuni wenzako wanakuuliza una kidonda? Kilemba, watasema dishi limeyumba. Nisemeni siseme? Hata kwa madereva wanaoendesha magari, kuna kanuni ya kuendesha gari. Uangalie kwanza kama ina maji, uangalie oili, uangalie mafuta kama yapo, ukague matairi kama yana upepo, alafu upande utulie. Kama ni Muislamu upige dua kidogo, kama ni Mkristo uweke sala fupi, alafu ufunge mkanda, utumbukize funguo, uwashe, uanze na gia namba moja, ndo kanuni. Sio tano, unaanza na moja. Kwa hiyo kila jambo zuri ukitaka ulifanye, kwanza uliza nini? Kanuni. Kuna kina mama wako hapa wanajua kusonga ugali. Huwezi kuchukua maji ukabandika, ukachukua unga ukaweka, hachemka ukaanza kukologa, ugali utaiva. Lakini ukifuata masharti, maji yakapata moto, ukakologea uji, huku unaimba wimbo wako, ukasubiri ikachemka, ukaanza kupika, utausikia ugali unalia chui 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 chui. Unakupongeza kwa kufuata nini? Kanuni. Kwa hiyo ndugu zangu, hata uchaguzi una kanuni yake. Kwenye uchaguzi na waomba sana, msitangulize ushabiki. Mtu akiwa shabiki, uwezo wake wa kutafsiri mambo kwa mdogo. Shabiki yoyote yule wa klabu ya Simba, semi mpenzi, nasema shabiki. Shabiki yoyote wa klabu ya Yanga, goli analofungwa timu yake sio zuri. Siku zote la uchawi, refa kapendelea, pale tumehongwa. Yeye haone uzuri kwa sababu ni shabiki. Kwa hiyo kwenye uchaguzi na waomba msiweke ushabiki wa vyama, wekeni hoja mezani. Semeni siseme? Tumekuja kuwashauri kwamba hapa tunafanya uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo maana yake nini? Maana yake serikali imeshaundwa nchi nzima. Maana yake mbunge atakayepatikana hapa habadilishi matokeo ya serikali. Serikali imeundwa, rais yupo, kila kiongozi yuko kazini. Nyinyi kuna sehemu mtapata au kupoteza kwenye uchaguzi huu. Kupoteza maana yake nini?
mkimchagua kiongozi ambaye hana kazi ya kufanya kutoka Chadema, maana Chadema kwa sasa hapana kazi ya kufanya kwa sababu serikali ipo na inatekeleza majukumu yake. Kama tungekuwa CCM ina wabunge 20, Chadema ina wabunge 19, mkimchagua huyu atakuwa wa 20 kwa 20, ningewaambia mchagueni Chadema maana anakwenda kusawazisha game. Lakini kati ya wabunge walioko, Chadema ana wabunge 44, CCM 274. Kuna mashindano hapo jamani? Hivi kilo moja ya sukari inakolea kwenye pipa la maji? Usipoteze muda. Mtu wa kuchaguliwa hapa mwenye shughuli ni Comrade Mwita Wai.